Nafridomo, Nafridomo. Alah. Yeah. This freedom so so. Unafanya nini hapo? Sini nakuuliza. Una venye vitapa? Hata wezi tatiko vitapa? Eh? Lazima nikuje nifanye kila kitu kwa hii nyumba, si ndio? Ona. Nikuzae? And I do everything. What is this? Nilikuwa nataka kutengeneza. Kwa nini kafanyika? Hapo penye huko unataka kutandika mume relax unapiga piga hapo picha. Nini unafanya kwa simu? I'm